KTN News, Nairobi. Na viongozi wa dini wamepinga vikali mswada wa fedha unaopendekeza kuongeza ushuru katika bidhaa muhimu kama vyakula. Akizungumza mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Sheikh Abubakar Bini amelalama kuwa tayari wananchi wamesakamwa na hali ngumu ya maisha. Katibu mwandamizi Sheikh Mohamed Abdul Qadir ameonya viongozi dhidi ya kuwalaghai wananchi, akisema kuwa Wakenya wengi hawawezi kumudu gharama ya chakula. Kwa pamoja wameomba wabunge kutopitisha mswada huo. Sasa mjukumu la wewe kama ataituma ya huyu itakwenda huyu ya kikalenjin ya kikalenjin. Tunawaambia wabunge wawajibike, wasome mswada vizuri, mapendekezo vizuri, wajaribu kuona namna gani watamsaidia mwananchi. Mzigo umekuwa mkubwa kwa mwananchi, hasa katika pendekezo lililopendekezwa, kwa kuwa mkate utaongezwa kodi ya shilingi 16. Ni kumaanisha mkate yule wanjiko alikuwa kinunua shilingi 60 itakuwa ni 76 ama 74. Hili ni kumwangamiza wanjiku. Hiki ni chakula cha chini sana ambacho ni kila mtu anatumia. Wakizungumzia mambo ya magari, magari ni wachache ambao kwamba wanakuwa wanayo. Ikiwa huyu hasla utaweza kumweka kwenye tight corner, hatuyo Swahili sema hata yule paka ukimtia kwa rumu ukimchapa tu anakuzungukia na kuwa kama chui. Kwa hivyo na huyu mwananchi tukiweza kumkazia maisha yake, wakiweza kutukazia sisi kama wananchi na sisi kama viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini letu kubwa, our coexist ni kuweka peace and security. Kwa hivyo na peace security moja inakuja ni kurahisisha chakula kuwa ni very cheap na inakuwa availability inakuwa rahisi. Lakini chakula ikiwa ghali, basi na maisha pia inakuwa ni